Yesu ni mjana, ni adhuhuri njema ya baraka. Najua kuna chakula kinaendelea kuliwa na watu kupitia my Facebook page, hiyo ibada ya Kiingereza. Endelea na huo wakati, Mungu awabariki. Nina nafasi pia kusema na watu wa Mungu ambao labda umekosa nafasi na fursa ya kupata ujumbe huu kwa Kiingereza, au ujumbe ambao nataka kusema na wewe katika Kiswahili tena. Nina wasikilizaji wangu katika taifa la Kenya na nje ya taifa hili ambao wangependa kuwa sehemu ya kubarikiwa na ujumbe huu. Nataka kusema na wewe kuhusu habari ya ndoto kama njia mojawapo Mungu ananena na wanadamu. Ukiangalia kwenye Biblia, waliokuwa manabii wa Mungu walisema maneno ya kinabii kwa njia kama tatu. Njia ya kwanza, walitamka maneno kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu na ukawa unabii. Njia ya pili, kama Elia alifanya hivyo. Njia ya pili, tunaona wengi wao waliona maono kama wanalala, kama wanazinzia, kati ya usingizi mwingi na kusinzia, kama Petero aliona maono. Lakini kuna wale ambao waliota ndoto, na ndoto ni tukio ambalo linatokea wakati ambapo usingizi mzito unapomjia mtu akiwa amelala kitandani. Na kusoma ile andiko upate kuelewa na utabarikiwa. Katika Ayubu 33 mstari wa 14. Na kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito unapowaachiliapo watu katika usingizini kitandani, ndipo kuyafunua masikio ya watu na kuatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutia adabu kwa maumivu kitandani mwake. Unaona, maneno haya ni maneno ya ajabu sana, kwamba mojawapo ya njia ambayo Mungu husema na mwanadamu ni wakati amelala kitandani na usingizi mzito unapomwachilia. Wakati unalala usingizini, wakati unapoteza ufahamu wako, wakati unachukuliwa katika usingizi mzito, kuna mahali unapelekwa ama kwa mahali unajikuta upo. Kuna watu wengi wanapolala usingizi huwa wanajikuta sehemu mbalimbali duniani. Wengine katika vikao vya ajabu, wengine wanakutana na watu wa ajabu, wengine wanakutana hata na marais katika ndoto, wengine wanakutana na wafalme, wengine wanakutana na majitu, wengine wanakutana na shughuli nyingi za kibinadamu, wengine wanajikuta katika hali mbalimbali. Lakini ukumbuke, katika ndoto yako unakuwa unapewa ndoto iliyo na mafumbo, na kila fumbo lazima lifumbuliwe. Kiingereza tunaita parable. Ndoto inakuwa na fumbo, na fumbo lazima ifumbuliwe. That's why ndoto ya mtu mara nyingi inahitaji utafsiri ili kuielewa. Kwa mfano, tulisema hapo mwanzoni kuhusu ndoto ya mtu anaitwa Farao. Aliota ndoto mara mbili, lakini kila ndoto ilikuwa na picha zake tofauti, ilikuwa na mafumbo yake tofauti, lakini ilikuwa na ujumbe mmoja. So Mungu kwa nini anasema na watu? Sasa nataka kusema kabisa, Danieli aliota ndoto na alikuwa nabii. Watu wa Mungu wengi katika Biblia waliota ndoto. New Testament inatuonyesha vile Mungu alimsaidia Yusufu kuondoka Israeli ama Bethlehemu kwenda nchi ya Misri kwa sababu ya hatari iliyopo ya Herodi kumuua mtoto. Mungu akawepusha mamajusi wa mashariki waliotoka mbali kuja kumuona mtoto aliyesaliwa, mfalme aliyesaliwa, na kumletea zawadi. Mungu akawaachilisha katika ndoto wasirudie njia walioijia, wapitie njia nyingine. Naona kwenye ndoto hizi zote
Mungu anaongea na binadamu maneno yatakayotokea hapo awali ama yatatokea hivi punde. So Mungu anatumia ndoto kutuokoa. Ndoto inapokuja kwetu wakati tumelala usingizi, ina malengo fulani. Katika kitandani tunapofunguliwa masikio yetu, kumbe una masikio zaidi ya sikio lile ambalo uko nalo sasa. Binadamu ana masikio mengi, lakini kuna sikio ambalo Mungu huwa analikufanya ulisikie, na sikio hili ni sikio linalosikia ndoto ya Mungu. So kando ya masikio yako nayo sasa kuna masikio ambayo huwa yanafunguliwa tu unapolala. Mtu ana masikio aina mbili. Mtu pia ana macho aina mbili. Unapolala kuna macho yanaona. Sasa mtu anapokufa anafunguliwa macho mengine kuona ulimwengu mwingine ambao mtu ambaye ako hai hawezi kuona. Pia unapolala umekufa, unafunguliwa masikio kusikia sauti nyingine ambayo huwezi kusikia ukiwa mtu unatembea. So Mungu anatumia fursa, kwa sababu kwenye kitanda una nafasi Mungu kufanya kazi juu yako. Kumbuke Adamu, ili Mungu amtengenezee mtu mke, alimfanya alale usingizi na akamtoa mbavu. Wangekuwa na negotiate tu na Mungu live, Mungu amuulize, jamani, naomba nikutengenezee mke, lakini naomba niondoe upafu kwako ili nitengenezee mke, haingetendeka. Lakini Mungu alifanya mwanadamu huyu alale usingizi mzito na akaondoa upafu kutoka kwenye upande wake wa mwili ili atengeneze mtu mke. Na kweli alimtengeneza, na Adamu alipenda huyu mtu. So inamaanisha Mungu anatumia mbinu hii ya kulala kwetu atuongeleshe ama afanye kitu anapenda kufanya ambacho wewe mwenyewe hawezi kusikiliza wakati unatembea, una masikio yako ya kawaida. So njia hii ni njia nzuri kila mtu kuielewa kwamba Mungu anasema na sisi mpaka sasa. Ulialamuka leo na jua una ndoto. Na kweli kuna ndoto nyingi ambazo wanadamu huota. Wengine wanaota kwa sababu ya shughuli nyingi wanazozifanya. Wengine wanaota kwa sababu ya kushiba sana. Wengine wanaota kwa sababu ya mambo waliyoyaona kwa macho. So kuna ndoto kabisa tokayo kwa Mungu ambaye ina makusudi. Lengo ya kwanza katika taarifa hii tumesoma ya ndoto ni kukuondoa kwenye uharibifu wako. Unapoangalia hapo inasema amuondoe mtu katika makusudio yake. Kila mwanadamu ana makusudi, ana mambo anataka kuyafanya. Yusufu katika Biblia, tunasoma New Testament, Yusufu ambaye alikuwa babake Yesu, Yusufu ambaye alikuwa mume wake na Miriam, alikuwa amemwona Miriamu akiwa na dalili za mimba ambaye hakuelewa imetokea wapi. Akawa na makusudi ya kumwacha, lakini Mungu akamzuia kwenye ndoto. Yusufu alikuwa anaondoka kumwacha Miriamu, lakini katika ndoto Mungu akamrudisha katika kusudi lake. Wewe Mungu anaweza kukurudisha kutoka kwenye kutoka kwenye kusudi lako kwenda kusudi lake. Wanadamu siku zote tunalala tukiamua. Tunaishi katika hali fulani. Tunaishi katika mazingira fulani ya maisha. Tunapita mapito mengi. Nimesaidia watu wengi sana katika maisha yao kupitia ndoto. Wengine nimewaona wakiwa wanapanga kitu wanataka kukifanya. Kama rafiki yangu mmoja anataka kuoa, lakini alikuwa anaoa mtu ambaye kweli Mungu hakuwa na kusudi naye. Kwenye kuona kule nilipomshauri kweli alisikia na akaacha makusudi yake aliyoyataka kuyafanya, kwa maana hiyo njia haikuwa ya Mungu. Kila mtu ana mambo mengi ambayo anakusudia. Moyo wa mtu una mambo mengi ya kuficha. Unapolala usingizi, unapotembea dunia hii, wanadamu wana mambo mengi. Yale mambo wanadamu wanawaza na kuyaweka kwa moyo ni mengi kuliko yale wanaongea. So makusudio ya mwanadamu ni mengi. Yale mwanadamu anapanga kuyafanya ni mengi. Makusudio ya mwanadamu ni mengi. Makusudio ya moyo ni mengi. So Mungu anayajua mapema na anakuondoa kwenye makusudio yako. Pia Biblia inasema anakusaidia usiende shimoni. Anakusaidia usiende shimoni. Shimoni ni wapi? Kuzimu. Shimoni wapi? Ni mahali pa uharibifu. Kwenye ndoto yako Mungu atakusaidia usiende shimoni. Tuangalie kwenye ndoto ya mtu mmoja. Ukisoma Biblia yako katika Mwanzo 23, akamjia Abimeleki katika ndoto. Akamjia katika ndoto. Mungu akamjia katika ndoto Abimeleki.
Kusudi la Abimeleki ni kumwoa mke wa mtu, Sara, lakini Mungu akamtia katika ndoto, akamtisha, utakuwa mfu leo kama utamkuza mwanamke huyu. Imagine kati ya kukufa na kumkuza mwanamke. Kwanza angemkuza mwanamke huyu, angekufa, lakini pia Sara angerudi kwa Ibrahimu. Hasara mbili sasa. Umekufa na uliyomtaka ameenda. So Abimeleki akawa na hekima ya kusema bora niishi na huyu aende zake. Mungu alimuondoa Abimeleki kwenye makusudio yake. Kuna vitu vingine unavifanya bila kujua unakosea. Mungu atakuhatarisha katika ndoto yako, katika ndoto ya usiku atakuhatarisha, atakutisha. Watu wengi huota ndoto za kutisha, lakini hawajui maanani, hawasifananishi ndoto zao na hali ya maisha yao. Ili useme ndoto niliyoiota ni ya nani, lazima ujue hali yako ya rohoni ulivyo sasa. Uko vipi kiroho? Kama kweli hali yako ya kiroho haiko sawa, hauwezi kuota ndoto kuhusu watu wengine. Mungu kwanza, kama ni Mungu anakupea ndoto, atashughulikia udhaifu wako wa kiroho. Amen. Mungu atashughulikia madhaifu yako ya rohoni kwanza, ndiye akupee mzigo wa kubeba ndoto za wengine. Wafalme huota ndoto, king's dream. Wafalme huota ndoto. Wao wafalme wameokoka kama hawajaokoka huota ndoto. Farao alioteshwa ndoto na Mungu, kwa maana Mungu alijua dunia inaenda kupita misukosuko mikubwa. Akampa ndoto ya ng'ombe waliokonda wamemeza ng'ombe walionenepa. Ng'ombe hao walionenepa ni 7 na wale wamekonda ni 7, kumaanisha kila ng'ombe alimmeza mwenzake. Na kweli ikaashiria tafsiri yake kwamba ni miaka 7 ya chakula kunona na miaka 7 ya njaa kukonda. Lakini katika hii ndoto Mungu alikuwa na ajenda kubwa ya duniani. Mungu alikuwa anatafuta kumuinua mtu katika taifa hilo, awe mtu ambaye atatengeneza taifa litakaloipuka kuwa taifa la Mungu. Na akasababisha mfalme asiyemjua Mungu kuota ndoto. Na kweli alipoota ndoto, kuna kijana mmoja kwao nyumbani anaitwa Yusufu ameota ndoto. Yusufu ameota ndoto, na ndoto yake ilikuwa inaonekana yeye atainamiwa na mwezi na jua na nyota, yaani manake watamuinamia wazazi wake na ndugu zake wakubwa. Kila ndoto inakamilika na ndoto nyingine. Amen. Ndoto ya mtu anapoiota lazima kuwe na mtu mwingine ataiota ingine ya kukutana ili ndoto hizo zitimike. Ndoto ya Yusufu na ndoto ya wale mamajusi zote zitatimilika kumwokoa mtoto Yesu asiuawe na Herode. Ndoto yako lazima ipatane na mtu ambaye ana makusudi yanaotarajiwa kutimilika kupitia yeye na wewe. Hautakutanishwa na kila mtu. Kuna mtu wa kipekee. Mfupa inakutana na mfupa mwenzake, na mifupa inayofanana haikutani. Mifupa iko kama positive and negative. Mfupa wa chini wa mguu na mfupa wa juu wa mguu vinakutana kwa maana viko na utofauti. Mfupa wa chini hawezi kukutana na mfupa mwingine wa chini. So wewe utakutana na mtu ambaye ameokoka chaokoka, lakini ana makusudi yanayofanya ndoto yako imarike na itimilike kwa wakati wake. So watu wengi huwa wanahangaika katika jambo hili. Huwezi timiza ndoto yako na kila mtu. Uko na sehemu maalum ya kutimiza ndoto yako ambayo Mungu amekupa. So unapoangalia vizuri katika jambo hili, Mungu anaendelea kusema na sisi, lakini hatusikii. Hatuelewi. Hatulipati lile anasema. Watu wengi leo watakwambia, Bwana, nimeona hiki na kile. Ukiangalia ndoto ya Farao ilikuwa ya kutisha. Lakini Farao alitafuta hekima ya kutafsiri ndoto hii. Akatafuta waganga, akatafuta wasihiri, wasoma nyota, wataalamu wote wenye sayansi
na hekima ya kibinadamu kutafsiri ndoto akashindwa, mpaka saa ilifika Yusufu aliyokuwa gerezani atolewe shimoni aje aitafsiri ndoto kupitia Roho Mtakatifu. Sasa atakayetafsiri fumbo la mbinguni sio mganga wa kienyeji, sio msoma nyota, sio muonaji, ni mtu wa Mungu aliye na Roho Mtakatifu. Amen. Yeye ndiye atakupa nafasi ya kuelewa kusudi la Mungu katika ndoto hiyo. Unaona, Yusufu alikuwa anakuja kukamilisha kusudi la ndoto yake, lakini ilipasa Farao aote ndoto yake ndio ndoto ya Yusufu itimilike. Kila mtu ana nafasi dunia hii kutawala mahali popote duniani. Usipungukiwe na kabila lako na nchi uliyosaliwa. Wewe mtu wa Mungu una ramani kubwa. Na kuambia hivi, dunia ndiyo nchi yako. Sisi ambao tumeitwa na Mungu hatujapungukiwa na taifa. Sisi si watu wa taifa moja. Mungu ameahidi kutupatia mataifa. So ramani ya ndoto zetu kutimilika haipungukiwi na ramani ya Kenya. Ndoto zetu zinapita mipaka ya Kenya. Katika kitabu cha Joshua 1 kinazungumzia, Mungu anasema na Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Leo njoo ufuate maagizo nitakayokupa leo. Uyatafakari usiku na mchana, uyafanye kama nilivyosema, na nitakupatia mafanikio mazuri. Akamwambia ramani ya mipaka ya Israeli, jangwa lote mpaka Efrata, Miraka. Akamwambia Bwana, utakuwa Lebanoni itakuwa yako. Mipaka yote ya Jangwani na Mediterranean Sea itakuwa yako. Na akampatia neno hili, na mahali popote miguu yako itakanyaka patakuwa pako. Waisraeli leo hawakuli matunda tu ya Israeli kama taifa. Wanakula matunda ya mipaka yao ya rohoni na mwilini ambayo Mungu aliwapa, na pia wanakula matunda ya mipaka yao ya miguu yao mahali imekanyaka. That's why Waisraeli mojawapo ya watu ambao wamekanyaka kila mahali duniani. Wamesambaza mbegu yao duniani kote. Sijui kama kabila lako limefanya hivyo, hata familia yako, lakini ukiwa kwenye familia ya Mungu una uwezo wa kusambaa duniani. Ndoto yako itatimia kulingana na mipaka ya Mungu, sio mipaka ya kwenu. Jambo hili ni lepesi mbele za Bwana ninapokufundisha na kusaidia kuelewa namna ya kuwa na nidhamu ya kukabiliana na ndoto yako. Nimeanza kusema Mungu hatakupatia ndoto ya mafanikio pasipo kupatia ndoto ya kukutunza na kupatia nidhamu. Kila wakati mtumishi wa Mungu utakuwa unaota ndoto za kuongea na wewe kuhusu mambo ya rohoni mengi, mafumbo mengi kuhusu maisha ya rohoni. Kuna ndoto ambazo zinakuonyesha hali yako ya rohoni, tumesema awali, ambazo zinakusaidia ujirudie, ujitakaze, umuombe Mungu akusafishe, akuondoe kwenye njia ambazo hazifai, urudi kwenye hekima ya Mungu. Usikuwe na kiburi, sikia sauti ya Bwana. Usiwe na malumbano, usipishane na Mungu, tulia usikie sauti ya Mungu. Usiende kimkisia, kimsisimuko, enda kwa sauti ya Mungu, maana Mungu ana siri nzuri yako, ana mpango mzuri wako. Usiende kwa tamaa yako, usiende kwa tamaa ya macho yako, usiende kwa kiburi, usiende kwa kujifuna. Sikiliza sauti ya Mungu. Mungu akikupatia kitu ana habari njema kwa ajili yako. Kumbuka Yusufu alipelekwa na Mungu kwa njia za ajabu. Kwanza alitupwa shimoni na ndugu zake, akatupwa, akauzwa kwa Potifa. Potifa mkewe akamjaribu, akatupwa shimoni tena. Sasa ametupwa kwenye mashimo haya, lakini kwenye hiyo njia ya kuteseka na kuumia ndiye ilikuwa inampeleka kwenye ndoto yake kutimilika, na yeye kuwa mtu atakayeinamiwa na watu wake. Amen. Sasa safari yako ya kutimiza ndoto ina machungu, lakini haina shortcut. Lazima uvumilie. Usiwe mtu wa kurukaruka unapopita machungu. Uliwe mtu wa kukimbia unapopita hali ngumu. Tulia na usikilize Mungu, na kuwa mwaminifu katika kipindi chako ulio ndani. Hatukuitwa waaminifu kwa maana mambo ni mazuri. Kuwa mwaminifu wakati hata mgumu, kwa maana tunatimiza ndoto zetu kupitia machungu. Mtu yeyote ambaye Mungu ametumia kuwa anamfundisha. Kuna shule ya watu na kuna shule ya Mungu. Shule ya Mungu hatuchakui ni wapi, ni hapo tu yeye anatuweka, inakuwa shule yake kutufunza sisi. Amina. Katika mambo haya ambayo naizungumzia, utaona maarifa mengi
yanahusu ndoto ambazo Mungu anatusaidia ama anatupa, zinakuwa na makusudi. Ndipo utishapo katika ndoto. Ayubu 7:14 inasema ndipo utishapo katika ndoto. Kweli tumeota ndoto za kutisha. Umeota ndoto ya kutisha. Ndoto nyingi zinatisha, lakini zina maana yake. Ndoto nyingi zinatetemesha, lakini zina maana yake. Ndoto nyingi zinafanya watu wakuchukie, lakini zina maana yake. Yusufu alichukiwa na ndugu zake. Wakamwita, muone muota ndoto anakuja, tumue, tuone ndoto zake zitakuwaje. Ndoto zinatisha. Tabia ya ndoto inatisha. Ndoto za Mungu zinatisha. That's why watu wanapoota ndoto mara nyingi huona mambo ya kutisha. Wengine wanaona machitu, wengine wanaona vita, wengine wanaona mambo ya ajabu. Siku moja Mungu akanipa ndoto kuhusu eneo hili la Kapete. Na ndoto niliyoiona eneo ambalo tulianzia kanisa. Nikaota ndoto usiku, anga kuna misukosuko ya nyota, jua na mwezi vinakongana. Kuna chaos kwenye anga. Na ikaonekana vinapongongana vinapasuka vipande. Na mwisho wake vipande vilipopasuka vikamwagika duniani, vikajizomba duniani vikielekea eneo hili ambalo tupo sasa. Na vilimwagika duniani na vikatengeneza signpost ya kusema hapa ndipo mtaabudu Mungu. Na wakati huo Mungu anasema, nikaona mataifa, nikaona watu wanalipuka kutoka kila sehemu, wanatafuta wapi ile kitu kimeanguka. Hiyo ndoto ilinisaidia kukaa kwenye mpango wa Mungu na kupanga, hata kama napita kipindi kigumu, nitulie hapo, kwa maana Mungu anakusudi ya kutengeneza kazi yake mahali hapo. Unaona, watu wengi wamekosa kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na wamehangaika duniani, wamefanya kile tunaita guesswork. Na guesswork inakuchelewesha. Mfano, kama hujui utaolewa na nani na Mungu anataka uolewe na nani, utaolewa na watu wengi. Wakati unataka kutulia umezeeka, umeshachoka. Utahangaika dunia hii. Hauhitaji kutulia macho yako tu ama hisia zako tu kusikia sauti ya Mungu na hatima yako. Lazima ukuwe mtulivu kumsikia Mungu. Hakuna hasara ya kumwambia mtu nipe nafasi nimtafute Mungu. Na kama Mungu hataongea, basi endelea kusubiri ataongea siku moja. Mungu ana kusudi nzuri kwa ajili yako. Usiwe na haraka kufanya maamuzi kwa sababu una haraka, una mbio, unaelekea mahali ambapo unafikiria unataka kufika haraka. Huwezi kufika haraka pasipo Mungu kukusaidia. Mtu mmoja alichelewa kweli kuoa. Nilikuwa sehemu ya kumsaidia katika safari yake ya kufikia kiwango chake cha kupata nyumba yake. Lakini maajabu ni kwamba alikuwa na miaka mingi, mke aliyemoa alikuwa miaka michache. Hilo difference ilikuwa ngumu mke kuelewa. One of the issues nisikia mke wake kabla ya kuwa mke wake akisema jamani, huyu mtu ni mzee, amezeeka, ni amenishida miaka karibu 10. Wakati atakuwa anakufa ama anazeeka, mimi ndio kwa ndakuwa msichana tu, watoto wangu ndalea na nani? Kweli tukio lililompata ni kuzaa mapacha. Sasa zaa mapacha mara 2 mfululizo na kazi kaisha. Unaona, hofu zako ikiwa kusudi la Mungu liko, God knows how to take care of your fears. Amen. Mungu anajua jinsi ya kushughulikia hofu zako na mambo ambayo unawaza, especially ikiwa ni kusudi la Mungu amekupatia wewe. Nataka kufikia mahali ambapo nataka kuelezea vizuri before ni kuombee. Eneo lingine ambalo ningependa nikuonyeshe tabia ya ndoto. Danieli aliyaona ndoto na maono, basi akaandika ndoto zake. Danieli, kitabu cha Danieli 7:1. 4:19, ndoto ile ikakufadhaishe, ndoto hii iwapate wao wa kuchukiao. 4:18, Nebukadneza nimeona ndoto hii. Naona ndoto ya ufalme. Ukiwa mtu wa Mungu, Mungu hataacha kusema na wewe kuhusu ufalme na mataifa. Mungu atasema na wewe kupitia madaraka na uongozi unaotawala mataifa na nchi ambayo unaishi. Ndoto ya taifa lako Mungu atasema kupitia watumishi wa Mungu.
ndoto ya nchi yako. Hakuna jambo linatendeka Kenya leo ambalo ni ngeni. Kila hali ya kimwili, hali ya kisiasa, hali ya kimaendeleo, kiuchumi ya taifa letu ya Kenya, Mungu hajatuficha taarifa ya kusema na sisi watumishi wake. Kila jambo limeshasemwa na Bwana. Kila jambo lishaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Mungu hafanyi lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake. Anawajulisha watumishi wake taarifa na makusudio aliyopanga. Naomba nikuambie kitu kimoja. Unaweza kuona ndoto ambayo ni ya hatari na ukaomba Mungu akakupa hekima ya kuepusha hatari hiyo isitokee. Unaweza ota ndoto ambayo ni ya hatari, ya uharibifu, lakini ukaomba Mungu akuepushe na ndoto hiyo. Nilikupatia taarifa moja ya kuhusu my young boy Timothy, na nilihubiri katika mtandao huu kabla ya mvua zile zinanyesha kutokea, kwamba aliona barafu imekaa nchi yote na maji mengi. Lakini alipokuwa anaota hiyo ndoto, hiyo mtoto niliona kama anaota ndoto yangu, kwa sababu sikuwa na mtu wa kumwambia, yeye alikuwa na nafasi ya kuniambia. Na katika mahubiri yangu nikasema tuombee hali ya hewa ya kipindi hiki ambacho kinakuja. Na kweli yale yule kijana aliona na yale niliyaona ni picha zinafanana na matukio yake yapo sasa. Mungu anaweza kuonyesha ndoto ambayo ni ya uharibifu, sharti itatokea. Lakini lazima kuwe na hekima ya kuepukana na uharibifu wa ndoto yako. Ndoto yoyote inaweza kukumeza hata na wewe. Inaweza kuadhiri wewe. Lakini unaweza kutafuta hekima ya kuishinda madhara ya ndoto. Mfano, ng'ombe waliokonda kweli walitokea kuharibu ng'ombe walionona. Lakini hekima ya Yusufu ambayo Mungu alimchalia, alipewa madaraka ya kutawala na kuongoza serikali ya Kimisri, na akaagiza chakula cha utele kiwekwe akiba 5 kwa 10 kwa miaka 7 ijayo. Na kweli hekima hiyo ya kuweka akiba iliokoa taifa la Misri na dunia nzima. That's why nyumba ya Yakobo wa Israeli walihamia Misri kutafuta chakula, na mataifa mengi yalienda Misri kutafuta chakula. Ndoto ambazo Mungu anasema kwa maisha yetu zinaweza kuwa ni ndoto zingine za hatari, lakini unaweza kuzishinda. Unaweza kuepukana na madhara ya ndoto ya hatari. Unawezekana aje kuepukana nayo? Unaombea ndoto ambayo ni mbaya, umeiona. Unaiombea, unatafuta hekima. Ukitafuta hekima, Mungu anaweza kubadilisha jambo ambalo limepangwa kutokea la uharibifu, au kusema hili jambo litatokea lakini halitaleta madhara haya. Mungu ananena na wanadamu, lakini mwanadamu lazima atafute hekima ya kutatua hatari ya ndoto yake. Usilale mpaka hatari yake ikupate. Itakutafuna wewe muotaji na wenzako. Lazima wewe muotaji usimame ima kutetea ulichokisema ama ulichokiona. Mtumishi wa Mungu Elia aliposema kwa maneno yake kwamba haitanyesha mvua miaka 3.5 kwa neno la Bwana, yeye pia aliathirika na maneno yake. Lakini Mungu akamtunza, akampeleka eneo la kunywa maji ya brook na kuletewa chakula na wale ravens, wale kunguru. Ilipokauka akampeleka kwa nyumba ya mwanamke mchane, wakaishi naye, wakasurvive. Sema huyo mwanamke mchane alikuwa na kusudi la Mungu, sio wachane wote Elia aliwapeleka. Kuna watu katika maisha yetu sasa hivi wataondolewa, watateseka, lakini wewe utasurvive kulingana na wewe kama una kusudi la Mungu. Watu ambao wamejipanga na kusudi la Mungu, Mungu anawatunza. Kwa mwaminifu, usifanye kazi ya Mungu kiangalia ni nani anafanya. Usijitolee kwa Mungu kiangalia nani anakusupport. Wewe kuwa mwaminifu, kwa maana saa inakuja Mungu huwa anaangalia waaminifu wake. Mungu huwa anaangalia waaminifu wake. Na kweli katika majira kama haya Mungu ataona waaminifu wake. Mungu atawatunza wale waaminifu wake. Mungu atawahifadhi kwenye hatari inayotokea. Mungu atakuepusha. Nataka kusema kunawa mikono ni sahihi. Kufunga mdomo ni sahihi. Keep distance ni sahihi. Haya yote tutayafanya mpaka lini? Nataka kusema hivi,
Hekima yetu haiwezi kutuokoa. Mungu asipoingilia kati, hakuna kinachoweza kukuokoa wewe. Kuna watu ambao wanaishi nyumba nzuri kuliko wengine, wanaishi maeneo masafi sana, wanalindwa, lakini bado hii virus inaingia kwenye state houses zao na wanakonjeka. Mungu asipolinda mji, mwanadamu alindaye analinda bure. So nakushauri wewe kuwa mwaminifu sana kwenye ramani na Mungu. Ukiwa mwaminifu, Mungu aliyeokoa mwanamke mchane na akahifadhi maisha yake na mtoto wake kupitia Elia, atakuhifadhi. Dunia huwa inakuwa na misukosuko. Is common. Historia ya dunia inakuwa na misukosuko yake. Miaka 100 iliyopita kulikuwa na virus iliyoua watu milioni 50. 50 million. Virus iliua watu 50 million. Baada ya vita ya World War I, virus ikaua watu, inaitwa Spanish virus, ikaua watu milioni 50. That's why Kenya leo tuna eneo linaitwa Karatina. Karatina maana yake tu ni quarantine, interpreted like that. Watu waliotoka vitani, maaskari walienda kule kujificha kule. You can imagine. Miaka 100 iliyopita kulikuwa na vita, kulikuwa na virus. So I want to say to you again, Mungu asipoingilia kati, wanadamu hawana suluhisho. Dunia hii inasunguka na shida zake na kalenda ya shida zake, lakini kuna watu ambao Mungu amewapa maono. Teknoloji ya dunia hii itaendelea kuwa nyingi. Biblia inasema maarifa itakuwa kama maji, maarifa itakuwa mengi, watu watakuwa wabunifu. So hizi simu tunatumia leo zimekuja kisasi chetu. Wazee wetu, our grandfather, hawakuziona zile simu. Nakumbuka mara ya kwanza mimi kuwa na simu ya mkono around the year 1999. Nilienda nyumbani, simu inalia. Mama alishtuka sana. Aliona kama huyu mtoto amebeba pepa ama amebeba nini kwa mkono. Lakini alipoona anaitoa kwa mfuko naongea, alishangaa sana. Alikufa kabla ya kutumia simu hii. Sasa nataka kusema hivi, maarifa itaendelea kuongezeka duniani. Watu watakuwa wajuaji. Leo watu wanapaa angani wakienda kutafuta all types of planets, discovering planets in the air. Maarifa itaongezeka ya mwanadamu. Lakini hekima ya mwanadamu haiwezi kumshinda hekima ya Mungu. Tunahitaji hekima ya mbinguni ili tuishi. Tunahitaji hekima ya mbinguni ya rohoni ili tufanikiwe. Na kuombea, mtafute Mungu. Maarifa hii itaongezeka. 5G itakuja. Kama vile nasema 5G imetuletea coronavirus. Na ikikuja 10G itatuletea nini? So watu wanatapatapa, wanahangaika. Lakini Biblia inatuambia siku za mwisho magonjwa yatakuja yasiyo na tiba. Mpaka leo tunayo magonjwa yasiyo na tiba. Moja wao ni HIV, ukimwi. Haina tiba. Lakini bado tunaishi. Wenye nidhamu wanaishi. So nakuombea katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo nimejipanga kinyume chako halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe ambao na kusudi la Mungu, Mungu akutunze. Mungu aliyetunza Yusufu akutunze kwenye shimo lako. Akutunze kwenye nyumba ya hatari. Akutunze mwanamume mbaya na mwanamke hatari, akuepushe kwa jina la Yesu. Mungu atakuonyesha waliopanga uharibifu mbele yako. Mungu ni mwaminifu, kwa maana unapotembea katika maisha haya ya sasa, Mungu hawezi kukuruhusu utembee gizani. Mungu atatembea na wewe hatua kwa hatua. Kuwa mwangalifu kusikia sauti yake. Kuwa mwangalifu kusikia anasema nini. Kaa na Roho Mtakatifu. Jaza Roho Mtakatifu. Atakuwa mwalimu wako, mfariji wako. Atakuwa anayekushauri mambo mengi. Saa nyingine ndoto yako utaisahau, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na hekima ya Mungu iko karibu na wewe. Utakuwa mara kwa mara unajikumbusha neno la Bwana. Hata kile umesahau Mungu anakukumbusha. Kwa mfano kwa sasa Mungu amenisaidia kuelewa wanadamu na kukaa nao. Kuna Mungu anationyesha mtu hatari kwa maisha yangu, sitamkimbia hata nimfukuze, nitaishi naye kwa hekima. Mungu atakuonyesha mtu wako tipo ni hatari, lakini utaishi naye kwa hekima. Kuna mahali Mungu anakuweka, anakufungulia macho ya rohoni kuona vitu vya hatari, lakini unapata hekima ya kuishi na watu wa aina mbalimbali. Si lazima ukuwe na watu ambao wanakupenda tu, wanakushangilia. Ni vizuri kukaa kwenye mazingira magumu ndio ndoto yako itimie. Mara nyingi ndoto ya mtu haitimii kwa maana watu wanakupenda. Inatimia kwa maana watu wanakuchukia. Kumbuka hili, ndoto yako haitimii kwa maana kila mtu anakupenda. Kama kila mtu angekupenda wewe, ndoto yako haingetimia. Umechukiwa na hali yako na mazingira unayoishi ili uanze kuamka na kumwangalia Mungu.
Ndoto ya mtu haitimii kwa maana hali yake ni nzuri. Hali hiyo ngumu inaashiria wewe kuamka. All creation inasubiri kutokelezea kwa wana wa Mungu, na creation inapitia misukosuko ili wana wa Mungu watokee. Kuzaa mtu sio rahisi, lazima mtu asaliwe kwa uchungu. Jambo lolote nzuri halisaliwi bure, linazaliwa na machungu. So usipuse machungu yako, kwa maana itazaa kitu cha muhimu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushauri tena, katika ndoto hizi lazima tuwe na mtu ambaye atapambana na wewe. Lazima uwe na mtu ambaye atakupika vita. Lazima utakuwa na misukosuko ya kusaidia usonge. Potifa, mke wake hangemsumbua Yusufu, Yusufu angeondoka kwa Potifa. Labda ndoto zake zingeishia kwa Potifa. Lazima uwe na mtu anayekusukuma. Sasa ukiwa na watu, Mungu amenifundisha, naona watu ambao ni hatari kwa maisha yangu, lakini nakuwa na hekima kwa nao, wananisaidia kusonga mbele kwa uaminifu na kumtazamia Mungu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Na kuombea hautasimia katika ndoto zako. Ujumbe wa huu ndoto tutaendelea kuusema na Mungu atakubariki. Rafiki yangu, like this message, upende message hii, ushare message hii na mtu mwingine, uendelee kufanya wengine ambao wanaweza kusikia Kiswahili mahali popote wapate maarifa haya, na tutasonga mbele. Mimi ninaye ndoto. Dunia haiishi leo, dunia haiishi kesho. Tunapita hii kipindi na tunaenda mahali pengine pa ushindi. Mungu ameruhusu hili jambo kutuandaa kwa mambo makubwa. Kuna revival kubwa inakuja. Kuna msongamano wa watu wanakuja kwa Yesu. Kuna mataifa yanakuja kwa Yesu. China inaokoka, India inaokoka, mataifa yanaokolewa. Tumekuwa na tabia ya ngono ya jinsia moja duniani kote. Government zimeanza kupitisha sheria ya take care of homosexuality. Mungu huchukia. Mungu anachukia. Watu wameacha njia. Ukienda Uchina, kuna ile portion ya klasima ya kiserikali. Lazima ukipata mimba ambayo hairuhusiwi na government, inaotolewa kwa lazima. Watu wanapikwa shindano ya lazima wazizae watoto. Dunia imejaa machukizo ambayo inamchukiza Mungu. Lakini nataka kusema hivi, katika misukosuko hii, Mungu anaandaa platform ya wana wa Mungu watokee, na kuombea uwe mmoja wao. Mwambie Mungu, nina agenda na wewe. Nina ndoto, na wenye ndoto hawafi. Wale ndoto zimeisha ndio wanakufa. Wewe unaye ndoto hautakufa. Na iwe sio ndoto ya kuoa tu, sio ndoto ya kujenga nyumba kubwa ama kununua gari kubwa. Ndoto ya kumtumikia Mungu, ndoto ya kuwa sehemu ya kazi ya Bwana, ndoto ya kujenga ufalme wa Mungu itimie kwa jina la Yesu. Partner with God. Share your life with God. Usiwe selfish. Weka mipango yako ingiane. Kuna watu wanataka tu maisha yao yakuwe bora. Sasa wale ambao wameinvest kwa biashara, wameinvest kwa magari, wameinvest kwa ndege, wameinvest kila mahali, si biashara imekwama. Share maisha yako, mali yako na ufalme wa Mungu. Biblia inatuambia dunia hii hakuna mahali pa kosefu. Hapa duniani kuna waizi, kuna rust na kuna rats. Sinakula kila kitu ambacho kinatunzwa duniani. Lakini mbinguni hakuna mwizi anaingia, hakuna rust inaingia, hakuna kinachooza. Vitu vyote ambao watu wameegeza duniani vinaoza, vina mwisho, vinaanguka, vinafilisika. Wewe nakushauri, egeza katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wamekufundisha kuchukia kutoa sadaka, wamekufundisha kuchukia kutoa fungu la 10, wamekuambia kwamba wahubiri wanapenda fungu la 10, wanakula hela zako. Kuna watu wengi duniani, hata Kenya hii, wameshambulia sana utoaji. Kwa sababu wameona wengine wameharibu, wameshambulia the noble cause ya Mungu ya kumfanya mwanadamu kutoa kwa kazi yake. Na tumeishi tukiwa na mali zetu tukichukia kumtolea Mungu. Unasema tu bora mimi nipelekee maskini mahali, lakini sitoi sadaka, sitoi fungu la 10. Na kushauri leo katika jina la Yesu, ni mpango wa Mungu wewe kutoa kwake. Yesu aliwaambia maskini mtakuwa nao, hawataisha, lakini kumtolea Mungu na kujenga ufalme wa Mungu na kufanya kazi ya Mungu isonge mbele ni majukumu yangu na yako wewe unayenisikiliza. Usifanye moyo wako mgumu kuepuka kutoka kwenye kusudi la Mungu. Don't take advantage ya leo wewe kukaa nyumbani na useme siku hizi hatuendi church, hatumtolee Mungu. Una nafasi ya kumtolea Mungu. Una nafasi ya kutafuta nafasi kwenda madhabahu inayokubariki, kwenda kutoa sadaka yako. Wewe kama wewe binafsi. You don't need to wait siku ya marriage ndio useme ndio natoa. Kumbuka kwenye utoaji wa kibiblia inasema upeleke sadaka yako kwa madhabahu
Na ukikumbuka una jambo na mtu, uiache hapo na uende utafuta amani na mtu, usamehe mtu. Maana yake hauendi nayo nyumbani, unaiacha kama haurudi anyway ishatolewa. Amina. So learn how to give. Usiwe na moyo wa ubabe, moyo wa siasa kwa mambo ya kiungu. Usiwe na moyo wa kupingana na mambo ya kiungu. Wengi wenu mna ushuhuda mahali Mungu amewatoa na mmesahau. Mmesahau mwanzo mdogo mahali Mungu amewatoa. Mahali umefika leo Mungu amekusaidia. Leo pumzi nayo Mungu amekusaidia. Kama sio Mungu ungefika mahali umefika. Na kushauri mchana huu, ujumbe huu utaendelea. Na Mungu akubariki. Mahali ulipo utasimama kwa miguu yako ipate kuomba. Rama shakato ya rababa shantoroshia. Mungu mwema, Mungu mwenye baraka, nataka kuomba kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali alipo, kwa neema yako na mtunza. Namuombea afya yake na baraka zake. Namuombea Bwana uliyempa ndoto hata kufa Bwana, ndoto yake itatimia kwa jina la Yesu. Hata kufa akiwa na mambo uliyoweka ndani yake ambaye ni mazuri kwa ajili ya mataifa. Utamvufua Bwana, utamponya, utampa maisha mazuri, utampa baraka, utampa kuzuti nzuri, utampa mwelekeo mpya. Wale wanapita misukosuko, wanahangaika, wanashindwa waendeje, Baba na waombea leo, watunze na kuwahifadhi. Leo nasimama mahali hapa kukemea kila ndoto ya uharibifu katika taifa langu la Kenya. Ndoto ya majanga ya mauti, na kemea harufu ya mauti. Na linda watoto wa nyumba hii mahali walipo. Na kemea hatari ya mauti. Na kemea roho ya mauti. Na kemea manunusio ya mauti. Na kemea harufu ya ugonjwa haitafika hemani pao. Na kemea kila uharibifu ulioonekana kwa ulimwengu wa roho. Na simama kwa kinyume cha mwanamke aliye na roho ya Yezebeli, aliye na kusudi ya kuwa watumishi wa Bwana. Na Mungu akukemee ewe mwanamke uliye na roho ya Yezebeli, uliyekuwa na ajenda ya kuwa na kuharibu, uliyekuwa na ajenda ya kutawanya magonjwa duniani. Na Mungu akukemee wewe uliyesimama kinyume cha watu wa Mungu, wewe uliyepinga kazi ya Bwana. Na Mungu akukemee, na Mungu akuondoe mahali pako pa utawala, akung'oe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naombea watendakazi wa Bwana, naombea watumishi wa Mungu, naombea watumishi wa Bwana, naombea watumishi wa Bwana, waimbaji wenye sifa, watoaji wanaotoa fedha zao kwa kazi ya Mungu. Mungu awatunze, wasikose mkate, wasikose maji, wasikose chakula. Mungu awapatie afya, Mungu awapatie amani, Mungu awapatie ulinzi. Hata wale kazi zao zimeharibika, naomba uchumi wenu ufufuliwe, naomba uchumi wenu ufufuliwe, naomba taifa langu la Kenya lifufuliwe, naomba mipaka yake ifufuliwe, naomba biashara yake ifufuke, naomba mipaka yake ifufuke. Nakemea usambazaji wa ugonjwa, nakemea roho ya kusambaza ugonjwa. Taifa langu halitaangamia, taifa langu halitaomboleza. Ewe roho wa uharibifu na magonjwa, na kukemea ushindwe kwa jina la Yesu. Na Mungu akukemee, na Mungu akuzuie. Ewe aliyeruka kwenye anga na kwenye sakafu, ewe unayeruka kutoka binadamu mpaka binadamu mwingine, ewe roho wa corona virus COVID-19, Mungu akukemee katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. I bless my people. I bless those who give their offerings and their tithe. Bwana hawatalala njaa, utawalisha na utawatunza na utawapa afya njema. Na Mungu awabariki na Mungu awatunze. Bye bye. Wakati wa Bwana, usonge mbele kuombeana, usonge mbele kufanya kazi ya Bwana, usonge mbele kwenye majira magumu. Kwenye majira magumu tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe waaminifu kwa Bwana. Tuombe asubuhi, jioni na usiku kama Bwana anavyotusaidia na kutupa hekima yake. Tutakutana tena katika vipindi vingine vya ibada zetu. Endelea kuwasaidia wengine kusikia sauti ya Bwana, na Mungu awabariki. Bye bye. Thank you. God bless you. Shalom.